Lakini nimesema kifika tarehe tisa, kwanza tuchukue kura. Mumechukua kura? Iko kwa mfuko? Mwanya kwa na kura yake anionyeshe hapa hivi nione. Mnajua kule Central nimesikia wengine wakisema hapa tuliwaibia. Kuna ka ukweli kidogo. Lakini mjue kama kama tulijua kuiba, si hata hii tutafanya nini? Alafu wanafikiria wao ndio wajanja. Lakini sisi tuko na watu, na baba ametembea kwa watu, na baba amekuwa the people's project, na tunataka kuwa the people's president, si ndio? Kwa hivyo mimi ningewaomba wale hawajachukua kura, kwa sababu bado zinaendelea kuchukuliwa, muzichukue ili mkuwe na numbers. Tarehe tisa mwezi wa nane tuamke asubuhi na mapema. Na wamama, nilisema hiyo siku tukiamka wazee, hiyo siku mtusamehe hii maneno ingine, tutafunga sava mpaka baba akuwe the fifth president of Republic of Kenya. Mumekubaliana na mimi? Mumekubaliana na mimi? Tumesema wakati ni sasa, si ndio? Wakati ni sasa. Na kama sio sasa ni sasa.